Weka tu vitu vyako vizuri vizuri hapo ndani. Kama na vipanga pango anatoa hiki unahamishia hapa. Eh. Itatosha. Wewe tembea tu kawaida, mimi nachukua miguu. Kimbia tena. Wala sio lazima na wimbo. Asante. Mbona wimbi sasa? Anza tu kuimba huko takutia juu kwa juu. Kirudishie nyuma tena hicho. Wala muonekani. Sogea huko nipite. Naeleweki huyu. Hebu tuende bwana. Ni gani yenyewe ya shamba hivyo? Tutakula mwenyewe.